Kibenteni wangu, kama unavyoona genge hili limejaa. Hii yote nimenyeka kwa ajili yako. Nimeingia vikoba, nimekopa kausha damu, nimekopa chupi mkononi. Yaani ili tu nikufanyie wewe kitu ili uweze kufurahi. Nimekufungulia genge hili. Una genge lilivyojaa. Mimi nyanya magalu magalu, mimi vitunguu magalu magalu. Kwa hiyo mimi nataka ufanye kazi. Mungu na baraka. Ufanye kazi. Wakija hapa wateja wahudumie vizuri. Sawa. Sina genge lilivyojaa hiyo. Ah, nimependa sana. Wow. Kwa mbibi umenachia lote? Hii la kwako hapa, la kwako. Kwa unafanya kazi, ukipata maokoto, eta tusaidia kwenye majukumu yetu mengine. Okay. Hatimiliki ni ya kwangu mimi? Ni ya kwako, miliki wa pasodi za moyo wangu. Muhibi. Kwa genge lote la kwako. Ah, nimefly sana mbibi wangu. Umefly? Nimefly. Fly. Yani hata mimi mwenyewe kiukweli, nimependa. Hii ndizi na imepata muhao. Ndizi na wivu na penzi letu. Sitoa sweet dogo. Ziweke huku. Zinaona wivu hizi ndizi. Basi, muhibi, mimi ngoja niende kwenye vikoba. Ndio. Wewe fanya kazi hapa, utakachokipata ukija nyumbani tutazungumza vizuri. Sawa, hamna shida. Basi baadaye. Okay, take care. Fanya kazi basi vizuri. Sawa, sawa. Ah, baadaye. Ah. Wakao nipe nini mimi? Wakao. Natembeza makora, yani zile chula zangu zote mwaka huu. Yani baby, yani bado hujachaga tu kudeka. Amna bwana, najua tena. Kwa shida yako nini? Hapa mimi nataka nyanya. Iko tu. Hoho, bamia, nyanya chungu, vitunguu na nazi. Sawa. Wewe pakulie tu. Chukua tu. Unajua tena timiliki. Mfuko kwa? Mfuko mbona ipo? Mchukua mfuko pale, chukua. Changamka basi. Eh? Na kabeji. Chukua tu mama, wasisoko nini? Eh? Sio unajua genge lenyewe sina hata uchungu nalo, mimi nimeongwa tu. Sio unajua tena mimi mtoto wa kitanda tena. Nakukulisha. Nimesahau ningekulisha kwa mdomo. Chukua mtoto. Chukua tu mama, chukua. Chukua. Maembe kule. Maembe anaona kama. Aje mimi. Toto. Nichukue na bilikanya. Chukua. Nazi. Chukua mama, chukua. Bamia. Kama baba kunja video hapo ofisi kwangu. Usijali. Unaniua. Toto. Siku nyingine hapa nakuja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kazi yangu mimi. Nikufurahisha tu. Wewe ya Rabbi. Au niongeze hata mbili. Chukua mama, nikupa na ndizi au? Ndizi hii hapa. Chukua. Wewe umeanzika? Mangali. Ya mafuta. Ya mafuta sana nakuja. Sasa nitaenda kupikia nini? Nambangu ile. Hapo zingatia ujue wewe. Haya bye. Zingatia ujue wewe mtoto. Nakuja baadaye uko sawa? Baby. Nimesahau kabeji. Unajua umenivuruga, yani mda wote niko nakuangalia wewe tu. Unazisa. Ili nikuone tu mara mbili mbili. Gengeni. Karibu. Asante, hapo za hapo. Salama, baby. Nzuri. Kuna shida na nyanya za 300, sotojo la maharage. Na mix. Sasa ni nini tena jamani mrembo? Unajua jamani si natafuta riziki kaka. Kama natafuta riziki, unajua mimi nakupendaga sana, hebu pita basi. Mtoto nyama nyingi, mchuzi kidogo. Mtoto taniua. Ndio mambo unayopenda mimi. Jichukulie basi mama. Mambo yako basi. Nijihurumie. Jihurumie mama. Hamna shida. Bonge. Jihurumie mwingine kwa. Shika vizuri zo nyama. Ya Rabbi, usio kaniwa mtoto watu. Hivyo jamani. Chukua basi, chukua. Na nazi nichukue. Chukua mama. Na kopo hili lote. Chukua tu. Nimetosheka. Nazi ushachukua? Nimetosheka mpenzi. Chukua nazi jamani. Nimetosheka mpenzi wangu. Asante. Nitakuja. Tumelewana lakini. Hamna shida. Tumelewana. Kweli? Kweli. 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 Nakuja. Kweli.
singoja hata nikusindikize kwa macho jamani. Ah! Yada! Yani shogiro umedamshi na kijola chako kipya? Awe vikoba oe, mkopo vikoba oe. Mkopo uo. Vikoba oe, aina mbambamba. Kime kudamshi na vokuambia. Awe asha, sasa mishogiro. Mkopo wako umefanyia ni? Sasa ni kuambia sasa. Mimi nilivochukua tu mkopo, nilivochukua tu kwa vikoba. Nikafungua za kugenge. Genge ile nikamchukua kibenteni wangu. Na kibenteni wangu uyo na mwita miliko pasodi za moyo wangu. Mwarabu uyo na vokuambia. Ana uchebe kama wali klozi. Wacha we. Nimemweka pale ananiuzia uzia genge langu. Nakwambia. Yaani sio nataka kugaragaza mviko moyoni huku. Yaani nampenda kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Kwa hiyo genge lile kama nimemwachia nimemsusia ninavyokuambia. Kwao anauza genge hapo ninavyokuambia. Genge limejaa magalu magalu udugu wangu. Wapi? Nimezama kwenye penzi, nimezama kwenye penzi hili. Shoga yangu, ile genge liko wapi? Genge ile siko hapo mtu mtachimbuko hapo chini. Pale kama unaelekea Bambasa? Kama unaelekea Bambasa, genge kubwa. Na nikipata nisikilize shogile, na nikipata vikoba roundi namfungulia supermarket. We, yule kaka. Namfungulia supermarket nimezama na kukwambia yani na videvu fulani. Uye huyo. Kama DJ Khaled hivi. We! Uye huyo. Kaka yule. Shoga yangu pole. Pole. Una kifua kwanza? Kifua nacho cha kuhifadhi mambo. Pambe tu. Nimeenda pale. Tena mguu ndo ulipotokea. Si unanielewa? Nafika pale gengeni bana yule alivyonyonya minyama ile ya kama kwenye sambusa. Kachanga nikiwa. Fuko mama nimejaza nazi sita. Fuko zima la sotojo. Mama viungo vyote nimejaziwa viungo. Kaniambia nirudi tena jioni nikachukue la kula. Makubwa kilobanyika. Na hii na hizo unazoniambia hizi nilisha kuna mtu alishakuniambia. Yule kibeteni yako alomweka pale gengeni kwako. Mbona kama ukienda pale anaonga wanawake? Ndugu yangu pale bwana mfadhili mbuzu kale mchuzi. Ah, kiukweli. Sio bwana yule. Niko nakwambiaje bonge? Yaani nashukuru kwa kuja kulipa hizo taarifa. Yaani nimeamini mwa kikweli yule mwanaume sio mwanaume. Yule isegeda ngofu yule. Wewe yeye ungenipa mie shoga yangu leo kuenda kumpa lile buzi. Yaani bora shogere ile sile hapo hata ningeenda kutoa sadaka kwa watu yatima. Ndugu yako. Ah, isee. Sasa huyu atajua ajui. Yaani ataiona kiburi cha mlamba moto ninavyokwambia. Tena ngoja nimfuate huko huko. Hata moto wenyewe siwashi hapa. Tawasha nikirudi nitawasha. Kwa hiyo umenipakilia kabisa. Huu mzigo ni kwa ajili yako baby. Yaani hata sijasema ushanipakilia. Yaani hapo tu nanifoisha. Mtoto yule na roho yule mbona yule. Sasa hii nazi. Mbona umenipa moja? Ah, usikuongezee nyingine kwa tatizo liko hapa mshika kwanza. I'm going to go to the house. Na nilikuwa nilisa kusikia taarifa zako wewe dada. Ukija hapa anakujazia mavitu kama hem brother acha hivi. Wewe una wewe mwanaume wewe una hata pia pabaya. Mimi mwenyewe nimekustiri mtoto mwanamke mwenzangu wewe. Mlamba lips wewe una kazi hapa mjini nimekustiri tu lakini unanifanya ufedhuli baadaye kumbe. Sasa dada hata kama ungekuwa wewe. Mtoto kama huyu wa Kiarabu si Mpemba. Viuno nampa vya kitanga mixa Zanzibar ataacha kuchanganyikiwa. Unapenda vile ng'aa vile ng'aa. Tafuna leo kwa kuvingalishe. Tena wewe usibwatuke kwa usijilimbwasa kabisa. Nakwambia. Yaani uko mkidogo kidogo mpaka uzoe. Sitaki nikuone tena kuja gengeni kwako hapa. Na huyu mwanaume huyu kibenteni wangu. Umuone kama mdudu asiyeliwa, umpitie mbali huyu. Achana naye. Sawa, sasa ni hivi. Mimi na huyu bwana tunamalizaga kwa namna tunavyojua sisi. Kila nikilala naye, nikiamka lazima nijie vitu. Kwa hiyo nilivolala naye jana ndo nimeijia mapato yangu. Kwa hiyo niwekee hivyo vitu. Kama mwisho leo ndo hiyo leo vitu vyangu naomba nijilipe. Uza ule kopesha ulale njama mkubwa. Zege ilali kilala ina gari. Kama alikwambia ili genge la kwake, ili genge ni la kwangu. Mimi mwenyewe nimehangaika. Nimeparama parama na kwambia mpaka nimeingia kwenye vikoba huko. Mikopo ya kausha damu, kausha chupi mkononi na kwambia. Ili tu nimfungulie kibenteni wangu genge hili. Ili genge kama alikwambia la kwake, ili genge ni la kwangu. Habari ndio hiyo. Bwana go. Namba funguo yangu sasa hivi ndio funguo yangu. Sitaki waona. Ndio funguo ya genge langu. Sasa funguo ya genge langu baba ndio funguo ya genge langu. Kubabaishe bwana. Sifunguo za nini?
nini baby? Kwa ndo shina kuzungumza kwa? Mime fungua genge langu muondoke jamani msiletea usiku msiletea mikosi kwenye genge langu. Kwa shina kutaki tena. Shina funguo. Sibiyo. Kwa kuna tuwengine hata wana shukurani jamani. Shina kustili wewe mkwa kagwela mkanya lewe. Bwana go ondokeni. Ondokeni kwenye genge langu. Tamani funga. Nawe no so funga. Bunga sese, kare tare tabala. Bunga sese, wenga faka wasta. Bunga sese, bunga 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 bunga.